Sula ya tatu mstari wa kwanza pekee naweza soma. Naomba tusome wote kwa pamoja, moja mbili tatu. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kutopotea. Ndiyo tena. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kutopotea. Mimi siwezi kunena kama vile mbele zake. Nakuomba muda huu na sahihi, mimi ndiye chombo chako, nilifanya kama tarumbeta yahubiri maneno yako masikioni mwa watu. Mungu wangu na Baba yangu, chukua nafasi katika ibada ya leo, ndio ukawe mnenaji mkuu, ndio ukawe uonaye siri, ukanijuze nami nikaniweke wazi. Kila leo subuhi ibada leo iwe ni mtenda kazi, iwe ni mshirika, iwe ni mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza, ama ni marafiki zetu wanaopenda kuzuri ibada za maombezi, Roho Mtakatifu chukua nafasi, hudumie bila utukufu wako. Basi yupo yoyote atakayetoka, basi yake atakayetoka na maumivu, bali kila mtu atoke akiwa na furaha na shangwe. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme niko tayari kusikia. Tunamwombea Jesus Christ. Ndiyo, si kulikuwa na vita siku nyingi. Hebu sema siku nyingi. Siku nyingi. Kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Akaendelea kustawi. Hebu sema Daudi. Daudi. Akaendelea kustawi. Lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kuzorofika ama kuzorofika. Biblia tuonesha katika nyumba hizi mbili, mfalme wa kwanza wa Israeli jina lake aliitwa Sauli, na mfalme wa pili aliitwa Daudi. Biblia inasema wakati Sauli alipokuwa mfalme, alipofanya yale yasiyopendeza Mungu, alipokosa kitu kinachoitwa utii katika maagizo ambayo Mungu anakuagiza, alipokosa ile nafasi ya utii ya kuakia ambacho Mungu anamwagiza, akawa yeye anafanya ujuzi zaidi, yaani anazidisha majonjo. Wasomaji wa Biblia, Sauli Mungu alikuwa anamwambia nenda kaue mahali, kiua watu wote, usichukue kitu hata hiki hata kimoja. Sauli alikuwa anaenda kiua, akimwona mfalme bila chupa kaue, akakuta mfalme wa taifa, akamwacha akiwa haya. Na zile mahali mifugo wanyama akawaacha, akachukua kuwa ni matendo. Mungu akakasirika, kwa nini nakutuma uue vyote uchote moto uangamize, wewe haukufanya? Kwa maana Sauli akatengeneza mazingira ya kuwa roboni kuliko nani, kuliko Mungu aliyempa maagizo. Ndio kile ndani yako, mwambie kwa kirohoni sana kuliko Mungu pia ni tatizo. Mwambie Mungu ni Mungu wa maagizo, lolote analokuagiza unalipolifanya kwa moyo wa kupenda na moyo mwepesi, maisha yako yanazidi kuendelea mbele na fadhili za Mungu za kufunika daima. Kwa hiyo makosa ya Sauli kabla ya kufanya uchawi ilikuwa
uchawi ilikuwa ni kushoni kabisa. Alikuwa anatofautiana kauli na Mungu. Nabii Samuel anapewa maagizo, nenda kumwambia mfalme hivi. Mfalme alifikia anasema sawa. Siku nyingine ilikuwa ni wakati kutoa dhabihu ya jioni. Mungu alimwambia chukua nyama unazopiga huko, tunitolee dhabihu. Hata siku hiyo nabii Samuel akawa amechelewa kwenye ile nini? Dhabihu. Alipogundua nabii Samuel amechelewa, Sauli yeye akachukua kisu, akachinja mbuzi, akachinja kondoo, akaanza kumtolea Mungu nini? Dhabihu, ambapo haikuwa si kazi yake kutoa dhabihu. Ilikuwa ni kazi ya nabii au kazi ya kuhani ambaye Mungu amempa kazi ya kuifanya. Vitu kama hivyo ni vidogo tu, lakini vilionekana ana sifa ya kuwa kiongozi, vikamtoa kwenye kusudi maalum na Mungu. Mpendwa, maagizo yanahusu kutii. Maagizo yanaweza kusababisha Mungu kukuacha ama Mungu kutokutembea na wewe. Kamanda aliona ni jambo la kawaida kwamba si kabisa kule nafika, wacha nifanye niendeleze. Lakini yeye mfalme hakupaswa kufanya hivyo. Alitoa nabii, alipewa kazi kufanya. Kwa maana shuka sana mwambie mchungaji, mimi sichelewani wala siwani. Leo na mtoe. Mwambie ndani. Maka ametoka kwenye kuwa dhaifu au kuzoefu, anaenda kwenye kuimarika. Maisha ya kuimarika ni hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Vile tunapozidi kuja kwenye maombi kila Jumatano, basi Mungu anazidi kutuimarisha kiroho. Sisi kama niko na watu wa sababu hapo naye. Tunazidi kuimarika katika roho yako. Hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo, ukija kwenye ibada msongo wa mawazo usiondoke. Because
Mshamu kaza kutoka. Wajuku wa cheso kaza kucheza. Wajuku sema unapotea nilafu na kusema. Mbona kama hii watu wanaongezeka zaidi na watu. Kwa hivyo mbona kama mbuzu ndio wanaanza kupata.